We're doing final presentations after 3 days of classes. Geografia kwa darasa la tano. Tumeandaa kuhusu kuwafundisha watoto kuhusu uoto wa asili. Kama hapa tumesema kuna aina mbalimbali za uoto wa asili, lakini hapo tumeorodhesha hizo nne. Kama kuna nyasi, misitu, mbuga na vichaka. Hapa tumekosea A, lakini maana ya uoto wa asili, maana darasani lazima wafundishe watoto maana ya uoto wa asili, kwamba ni uoto, ni mimea inayoota yenyewe na ile inayooteshwa na binadamu. Tukaonyesha aina za uoto, kwamba hii ni minazi, ni uoto ambao unaoteshwa na binadamu. This is a lesson about indigenous and non-indigenous plants. Oh.